76 vya virusi vya corona kutoka kwa sampuli 4153 ambavyo vilipimwa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kufikia sasa ni 9.1%. Jumla ya maambukizi ya corona ni 166,382. Wagonjwa 318 wamepona corona na kufikisha jumla ya waliopona kuwa 117,235. Hata hivyo, wagonjwa 14 wamefariki na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 3,035. Alkadhalika, magavana waliohudhuria kongamano kwa Mombasa wamewahimiza Wakenya kuzingatia masharti ya corona ili kudhibiti virusi hivyo.